Ondoa kiburi ya watu wachache na madharau ya watu wachache, ndio tutengeneze Kenya ya usawa. Watu wa Kwizera, tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Na ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu, Mheshimiwa Musalia anasema uchumi kwanza, pesa mfukoni. Weta anasema haki na usawa. Tunasema uchumi ya bottom up, ndio kila mtu ainuke. Ndio tumeungana hii timu yetu ya Kenya kwanza, ili tushughulikie uchumi wa taifa letu la Kenya. Mimi nauliza watu wa Kwizera, mnataka tushughulikie katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnasema tupange uchumi? Wale tunashindana na wao eti wanatuambia ati wanataka kubadilisha uchumi, wanataka kubadilisha katiba kwanza. Mtu ya kitendawili anasema anataka kubadilisha katiba kwanza, aongeze mamlaka ya rais, aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kwizera, mnataka tupange uchumi ama katiba? Tupange uchumi kwanza? Ndio tupange ajira ya hawa vijana? Na tupange biashara yenu? Na tupange mambo ya kilimo? Atuwaondoe kwa kuuliza? Hebu nione wale wanasema tupange uchumi kwanza, uchumi kwanza, uchumi kwanza. Ndio tunawaambia sisi, tunasema hivi watu wa Kwizera, tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, ajenda yetu number one